majina naitwa Eliasa Mtalawanje. Mimi ni mkurugenzi wa Mtalawanje Foundation Tanzania, na leo tumekuja kumtembelea bibi yetu Pili binti Swaleh na dada yake, na hii sisi tumeona kwenye mtandao kwamba bibi yetu ni mpambanaji na anajituma, anafanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa hiyo baada ya kuona Mtalawanje Foundation na watu wote mnawaona hapa, hao wote kila mtu anatokea maeneo mbalimbali, lakini ni rafiki zetu, ni ndugu zetu, kwa pamoja tukaona tuje kumshika mkono leo. Na ukizingatia mimi leo ndio siku ambayo nimezaliwa, kwa hiyo rafiki zangu hawa wote kwa pamoja tukasema tukamshike mkono Pili binti Swaleh na dada yake. Tumetambua changamoto mbalimbali ambazo anapitia, lakini kipekee tumeona namna gani pamoja anapitia changamoto, lakini ameonyesha ni mtu ambaye akati tamaa na hana lawama na mtu. Yaani ukiangalia alivyozungumza, anasema kwanza, mimi nawashukuru ndugu zangu wananisaidia, lakini ndugu zangu hawezi kuwa wananisaidia kila siku sababu na wao wana familia zao. Kwa hiyo ile statement, sisi kama vijana tumejifunza jambo kubwa kwamba bibi hana lawama na mtu, na anatoa recognition kwamba ndugu zake wanamshika mkono, lakini yeye kama mtu binafsi lazima yeye mwenyewe ajitume. Na amesema alibahatika kupata watoto, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu watoto wale wamechukuliwa mbele ya haki, na alikuwa na mumewe, na wakati yuko na mumewe mambo yalikuwa mazuri, sasa ameondoka. Kwa hiyo sisi vijana wote mliotuona hapa, wanatokea watu sehemu mbalimbali. Unaona tuna wasanii hapa leo, tuna wadau wa chama, tuna wadau viongozi wa serikali, tuna watu mbalimbali wamekuja kumuunga mkono bibi, na kimsingi vifaa mmeviona. Tulituma wadau kuja kutambua, na tunaye mwenyekiti wa serikali hapa. Tumeona hapa kuna changamoto, bibi alisema changamoto ya bati, kwa hiyo tumeleta bati zote, na choo chake pia kitaezekwa na kitatengenezwa, lakini pia atapigiwa plasta nyumba yake yote, atawekewa sementi ndani, na vitanda hivyo wenyewe mnaviona, na godoro limenunuliwa, na madada hao waliofika walienda tayari kuchukua chakula. Lakini pia tutaangalia namna bora ya kufanya tuweze, bibi mwenyewe alisema akifanya kibiashara kidogo ndogo, ndio maana tumemwita mwenyekiti wa serikali yupo hapa. Tutaona namna bora ya kumtengenezea banda dogo awe na kibiashara kidogo ambacho yeye binafsi atakuwa anapunguza ile makali ya kuzunguka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi timu hii yote tunatambua jitihada za bibi binti Swaleh. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri. Wewe ni mtu mzuri, ni mtu mwema, na haupo peke yako. Ndio maana leo umeona wajukuu zako wengi leo wamekuja kuwatembelea, wanatambua mchango wako. Sisi tumejifunza mambo makubwa kupitia wewe, kwa sababu umezungumza mambo makubwa na jamii yote imeona. Kwa hiyo tutajitahidi kugusa hayo, na kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyowezesha basi tutaendelea kukugusa. Hatutokuacha, tuko pamoja na wewe. Yes, wengine mnaweza mkaa. Hapa ongewe ni mtu wa jamii bwana. Umekuja sehemu kama hii. Ni muhimu kwanza. Utahoji watu wengi wewe. Utoa habari. Bado kutoka Songea. Wanasemaga uwezi kupewa lift ukiwa nyumbani, unajua? Yaani lazima uwe umeianza safari ndio mtu anaweza kukupa lift. Na unaona kitu kikubwa ambacho kimetugusa kwa bibi sio tu changamoto ambazo yuko nazo, lakini namna ambavyo yeye alionyesha jitihada za kukabiliana nazo, kwamba katika hali alionayo, lakini ya kusubiri tu watu watokee, alishaonyesha jitihada za kukabiliana na hizo changamoto. Tukaona tunaweza kuanzia hapo kwenda kutatua kadri ambavyo tumejaliwa. Kwa hiyo ninamshukuru yeye kwa jitihada alizozionyesha kwanza, lakini nashukuru kila mmoja ambaye amejitahidi kwa nafasi yake kuona anawezaje kusaidia hili kutokea, na tunatamani kuona inatoa mwamko kwa wanajamii wengine kuona wanaweza wakafanya hivyo, sababu ninaamini akina bibi wa aina hii wako wengi, au watu ambao wenye changamoto wako maeneo mengi sana. Kwa sisi tumegusa eneo hili, lakini wengine wanaweza wakagusa vipande vingine ambavyo wanaweza wakaona vinafaa. Lakini nitoe shukrani kwa wote ambao wametokea hapa leo, kwa sababu haina maana ya kwamba kila mtu alikuwa hana jukumu jingine la kufanya, lakini watu wameona umuhimu wa hiki ambacho tunakifanya. Kwa asanteni wote mliokuja, na Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka pamoja sisi pamoja na bibi zetu ambao tumekuja kuwashika mkono. Asanteni. Kwa majina naitwa Elvis Charles Boama, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Butiama.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza wote ambao mmeshiriki katika jambo hili, lakini shukrani za kipekee zimfikie ndugu Mtalawanje ambaye ameliona hili jambo na akajitoa pamoja na vijana wenzake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ambariki sana, amsaidie katika kile kidogo alichotoa, basi Mwenyezi Mungu afanye nini? Amuongezee. Lakini la pili, katika familia ya huyu mama tuko nayo pamoja, tunashirikiana katika kila kitu, na jukumu kubwa ambalo mimi nitalisimamia kama mwenyekiti wa mtaa ni kuhakikisha hiki kilichotolewa kinafika mahali pake na hii nyumba yake inaboreshwa na kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania wote, siku ya tarehe 25 tunahitaji waendelee kumsaidia huyu mama, mwenye chochote ajitoe. Baada ya kuyasema hayo, mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Majina naitwa Amina Omari Mohamed, katibu wa CCM tawi la Butiama. Mimi nishukuru ujio wenu leo. Vijana mmejitoa kwa moyo, toka asubuhi tuko hapa. Nilipopata taarifa na mwenyekiti wangu wa mtaa kwamba leo kuna ugeni unakuja katika mtaa wetu kubwa kuja kumsaidia Bibi Pili Salehe, walimuona huko akiwa kwenye harakati zake. Hatimaye tumeona msaada wenu, vitu vingi vimekuja, kuanzia masuala ya vyakula hata na ujenzi kadhalika. Nasema mnampambania mpaka awe sehemu salama, awe na maisha mazuri, atoke pale alipokuwa, awe katika muonekano mwingine. Sina mengi sana ya kusema, niwaombee dua, muwe na moyo huo huo, mlipotoa kujisemea mwenyewe paongezeke, si kwa huyu tu, kwa mtu yoyote yule atakayekuwa na changamoto. Nafasi mkiwa nayo, mfanyieni mlichomfanyia kama Bibi Pili Salehe. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Zainab Isaka Hassan, mimi ni mdau wa maendeleo ya jamii, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Jamii General Trading. Ila leo tuko hapa kumsindikiza ndugu yetu, rafiki yetu Mtalawanje Foundation kwa ajili ya kuja kutoa msaada kwa bibi yetu, na tunasema kwamba huu ni wito kwa jamii na vijana wenzetu pia kufanya kama alivyofanya ndugu yetu, kugusa jamii, kufanya matendo mema katika jamii. Hii ni sehemu ya kusapoti pia juhudi za serikali pia, kwamba sisi wenyewe tunachukua nafasi hiyo kwenda kuigusa jamii moja kwa moja. Yes, kama nilivyosema kwamba kwanza kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndiyo amesisitiza na kutoa dira juu ya 4R, ikiwemo pamoja na kazi tunazozifanya, lakini kutambua utu, dignity ya watu. Kwa hiyo kwa mwongozo huu wa Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa Mtalawanje Foundation, lakini kama marafiki, ndugu, jamaa, siku ya leo tumeona tuidedicate kuja kwa Pili binti Swaleh kuja kumshika mkono, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais ametoa dira, sisi tunaendeleza kile ambacho amekitoa. Haya yote yanaonekana hapa, manake ni mkono wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hata kama ametoa kiongozi fulani, ametoa fulani, lakini huyo kiongozi yote anafanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kimsingi sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya, na tunaendelea kuwaomba wadau na wananchi na raia wa Tanzania kwamba tuendelee kuwagusa ndugu zetu japo kidogo. Inawezekana usiweze kumgusa mtu kwa ukubwa, lakini hata jirani yako ambao amekuzunguka unaweza ukamgusa. Asalamu alaykum, namshukuru ambao rais wetu Mama Samia ambao kwa kutulea sisi wazee. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie, Mwenyezi Mungu akubarikie, Mwenyezi Mungu akupe heri, ambao tukuchague tena uwe cheo chako cha pili, uingie kwenye madaraka yako yote. Mtu anayekuchukia basi Mwenyezi Mungu atamlani yeye, sio sisi. Mimi nakupenda sana na wengine wanakupenda. Shukrani.